Mambo vipi traders? Karibuni MPG Forex. Tuendelee kujifunza mbinu mbalimbali za kutrade. Na leo nataka nikuonyeshe utofauti kati ya instant execution na pending orders. Tunaposema instant execution, it means kwamba unaenda kubuy au kusell kwa price ambayo inasoma kwa wakati huo. Yani kumbuka kwamba hizi price zina change instantly, kila baada ya sekunde zinabadilika kulingana na nguvu kati ya buyers na sellers ambao wanakuwa wanapishana kwenye market, huyu anauza na huyu ananunua. Kwa hiyo price inapokuwa inabadilika, so unapo press order ya kwenye instant execution, unavyo buy ama unavyo sell kwenye instant execution, it means una buy kwa price ya market kwa wakati huu ambao una press order yako, ama una sell kwa price ya market ambayo ipo kwa wakati huu ambao una press order yako, kwa sababu tunasema kwamba hizi prices zinabadilika kila baada ya sekunde. Kwa hiyo kwa muda huu ambao uta press order, inawezekana prices isikawa tofauti na muda ambao ukikaa baada ya sekunde 2 au sekunde 3 price ikabadilika tena. Kwa hiyo hii ni muda ule ambao una press order, ndo hapo ndo tunasema instant execution, kwamba unaingia kwa bei ya soko ambayo ipo kwa wakati huo. Kwa mfano sasa hivi tunaweza tukasema kwamba price ni 1.27913. Instant execution ni price ambayo unaingia sokoni na una buy au una sell kwa price ambayo ipo inayosoma kwa wakati huo kwenye market. Lakini hii ni tofauti na pending orders, ambazo kwenye pending orders tuna buy limit, sell limit, buy stop na sell stop. Pia tuna buy stop limit na sell stop limit. Hizi ni pending order ambazo zenyewe unatoa order kwamba uninunulie ama uniuzie price itakapofika kiasi fulani, kulingana na jinsi utakavyokuwa umeanalyze soko lako na umeona kwamba price inaweza ikashuka hadi hapa alafu ikaanza kupanda, au ikapanda hadi hapa alafu ikaanza kushuka. Kwa hiyo utatoa order kwamba kwa sasa hivi sinunui, lakini mpaka price itakapofika kiasi fulani ndo nitanunua au nitauza. Kwa hiyo hizo ni pending orders ambazo zenyewe zinakuwa ni kwamba una pengele kwenye mkataba wako kwamba utaninunulia price itakapofika kiasi fulani. Hii ni tofauti na instant execution. Instant execution yeye anasimama kwamba unaenda kununua kwa price ambayo inasoma kwenye market kwa wakati huo ambao umeenda kununua. Kwa hiyo kama utaenda kununua wakati ambapo Euro USD itakuwa ni 1.25254, basi ndo utakapo press order kwenye instant execution, maana yake utainunua Euro USD kwenye 1.25254. Lakini unapokuwa umepress order kwenye zile pending order, it means unaiambia platform kwamba uninunulie price itakapofika labda 1.237 au 1.242. Kwa hiyo unaiamrisha kwamba price itakapofika kiasi fulani ndo mimi nataka ninunue. Lakini instant execution, it means right now, right here, kwamba price inayosoma kwenye market ndo hiyo ninayoingia na press order ya kubuy au na press order ya kusell.